Karibu tena mfuatiliaji wa DMTV, na sasa hivi mvutano baina ya Bahati ama ukitaka mtoto wa Diana na Khaligraph Jones bado unazidi kuwaka moto, na hii ni baada ya Bahati kuposti screenshot fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram akielezea jinsi Khaligraph aliweza kumdharau. Unajua, kabla atoe ile albamu yake alikuwa ameweka bando kwa huo ukurasa wake wa Instagram na kusema anawapea nafasi wasanii wengine waweze kuposti ngoma zao. Manake akianza kuposti ama akirelease ile albamu yake, hakuna nafasi yao tena, watakuwa washafungwa ama atakuwa ashafunga kila kitu na ni yeye tu peke yake atakuwa anatawala. Na hivyo basi Khaligraph Jones aliweza kujitolea, na after Bahati kurelease ile albamu yake, Khaligraph Jones naye aliweza kuposti huu wimbo wake unaenda kwa jina Kwani ni Kesho. Na baada ya Khaligraph Jones kuposti ule wimbo, inaonekana kabisa ule wimbo haujahit ama hujakapcha attention ya watu kama ilivyo kawaida ya ngoma za Jones. Na hivyo basi kwa hiyo Bahati aliweza kuposti kitu fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema, niliwaambia wasanii wa yani wanipe nafasi yangu, na hivyo basi Khaligraph naye aliweza kunidharau. Hona sasa yenye yalifanyika. Bahati aliweza kupost trending music in Kenya, na hivyo basi inaonekana yeye ameshikilia namba moja, namba mbili na namba tatu mpaka namba nne ambayo imeshikiliwa na Lava Lava, na namba tano inayoshikiliwa na Otile Brown. Na kwenye hile caption Bahati aliweza kusema, I told this musician not to dare release their songs because I will be taking over the airwaves with my new album Love Like This, lakini Khaligraph Jones hakanidharau juu ameunga, anadhani hii vita ni ya misuli na muscles kwa gym. Halafu akaweka viemoji vya kucheka. Hapo anaendelea kusema, please go and watch his new song because I don't see him anywhere on trending. But he's number 1, 2 and 3. Mnaonaje? Nitoe ingine ama nitulie kwanza? Halafu Khaligraph akajibu pale na kusema, hahaha, leo umeshinda, nimekuachia YouTube, sitabishana, you win. Halafu kuna huyu mwingine DJ Light naye anasema, slow down bumps handy. Na hivyo basi Bahati ni kama ameamua kabisa kumtuliza huyu Khaligraph Jones, manake inaonekana sasa hivi ameamua vita na yeye kabisa, na hataki kabisa Khaligraph Jones haongee tena. Lakini wanataka kuifanya ni social ama wanataka kuifanya ni hile kupendana, lakini si hivyo. Bahati akona hems za kumzima huyu Khaligraph Jones. Na hivyo basi kwa wewe msikilizaji na mfuatiliaji wangu, sijui unaonaje kuhusu hawa wasanii wawili.